Jeshi kwa mama wako bado unatakiwa. Amen. Hey, what's up?
Yeah.
Naitwa John Kimbai, and the reason we are here today ni the white man left the country but we are still in a system of colonization. Hawezi niambia unatax pensions za wazae, unataka tena kuanza land rates, unataka kuongeza land rates, unaongeza tax on pads, and you are the same person ulikuwa unasema kabisa 2022 eti mama mboga, eti bottom up, my mother voted for you mse. Ulidanganya wasee mbaya, sahi wasee wanarukwa na akili kwa streets. This is not the way to go. Adi atufai kwa streets, sir. You should be thinking. Conscience yako adi ya hiko mse. Toto, ulivota jene. Okay. My name is Eddie Kirui. I'm here to make my protest known to country and the whole world. Kuna vitu zina happen hapa, like that finance bill, kuna story of bread. And I want to tell William Ruto face to face that the French revolution started by a simple thing, that was a bread. Na vile watu liongeza bread, the country came to a standstill. And right now, kwa sababu watu kuna njaa, an hungry nation is an angry nation. And that's why we are here as the youth and we are very angry. Mambo ya tena unatoa mambo ya linda mama. Imagine the last regime had passed this, that the women in the maternity would get their kids for free. Sasa umetoa the linda mama, na sasa tena kitu ingine, we are paying for citizenship to be in the country. We are paying for birth certificate, we are paying for the ID, we are paying for marriage certificate. What country are we in? Are we natives? Are we paying rent to be Kenyans in this country? We are so angry. And let me tell you, Mr. William Ruto, 2027, you'll come to mark my words, that Gen Z is coming to take over. 2027, Gen Z is coming to take over. Thank you. We deny. Aya. Wagwan, Mazee Bigman. Naitwa Bigman.
Na maze we are furious because cheki land rates ni upuzi jo kusema tu kweli. Mina ishi kwa budangu. Wase wengi hapa wanaishi mtaa maji. Si wengine hapa maze tuko rent. Sasa rent maze tuongeze 500 hiyo ni ungwana kweli? Hiyo si ungwana. Haya number 2. Maze toto tulikuvotia maze. Tuli believe you are the voice of the youth. Si ndio? Akina wakili. Maze mnaenda huko maze tunajua mna you have our interest at hand. Si ndio? Lakini sasa mnatuambia ati msichana wa Chemamula hapa anunue pads at double price. Hiyo ni ungwana kweli? Kama saa hii tunaumia, as youths tunaumia, unacheki. That's why tumetoka in the streets. Tumesema even if we are going to produce our own governor 2027. Big man mini kwa hapa ndasimama, unaona. Gen Z power, Gen Z? Gen Z power, Gen Z? Power. So what we are saying, cheki, weshimiwa. Maze, please. Kweni tu wangwana and reject finance bill, sawa? Aya, thank you. Naitua big man, Caleb Kikwai Jr. Wazi. Kwa majina naitua Kim. Nashukuru youth wa Bomet, naitua Kim. Nashukuru youth Eno Kiprono Kirui. Nashukuru youth ya Bomet tumeshikana na tuna reject finance bill. Revolution is coming, Gen Z is coming up. Na tunashukuru, tunakatai manena. Wale wenye walipiga, yes, tunakutana kwa ground na munaenda nyumbani. Shame on you on those who voted yes. Na tuna reject. Tuna reject. Tuna reject amana. Tuna reject. Tuna reject. Ninawasalimia yo. Oh, I am Masi Silate. That's my name. And I just want to address one thing. And it is concerning us the ladies. Munataka ku raise nini bei ya sanitary towels. Why? Mbona by the way. Tuanze kununua sanitary towels from 65 bob ime shoot mpaka uko mbele na and even the, even these young people our nini our teenagers they can't even afford that sanitary towel itself. Nyinyi mnataka tuteseke kwa relationship tukuje tuamue kupata mimba tuteseke kununua diapers tuamue tutanyesha tuteseke tena tukinyesha. It is a no. Tumekataa ladies, tumekataa. Gen Z, we reject this finance bill. We reject. Yes. Another lady. Naitwa Jedida Cherotich, natoka upande wa Bomet, and I'm here also on behalf of the young girls of Bomet. We took Toto to Parliament because we knew that she could represent us. Bomet has had the highest number of teenage pregnancies, pre-COVID and post-COVID, because these teens are doing sexual transactions in order to afford pads. And so we are saying, when ukipitisha bill, useme yes, pads zitaksiwe, wasichana wenye wako village, wenye wanapata watoto, kwa sababu ya pads, unataka waende wapi, watumie matawi. We reject finance bill and we say, Toto, shame on you, you're supposed to be representing the young ladies of Bomet County. Thank you. Jedida. What happened? Ulipigwa? Mi nilieza kupigwa na maaskari wenye walitoka Longiza. I'm Kwaeche Dennis. Mi natoka side ya Longisa, maskari wawili wenye waliletwa hapa. Walitoka hapa, wakanipiga hapa kwa barabara. Nilisaidiwa na wananchi. Then mimi niliwaambia kuna vijana tulikuwa tunaongea nao wakasikia nikiambia tunaenda maandamano. Hao wakanipiga wananchi, watu wa bodaboda ndio walinisaidia. Just have one word for them. Okay, kama residents wa Bomet we are here to say that sisi in Bomet tumetenguliwa sana. We sent our MPs over there like Mandazi, Honorable Kilel, Honorable Linet Toto, and when we text her through their numbers, they tell us that we go look for work. Kazi gani hiyo mnatupeleka Saudi Arabia? Saudi Arabia na tumesoma, my friend. You are taking us to Saudi Arabia, getting away the Kenyan economy out of Kenya. What we want to say is, we are sending representatives out of parliament, then the presidents corrupt the parliament, and they make sure that the finance bill passes. Kama vijana tumeamua hatutaki, and we don't want the finance bill 2024.